And in this information age, there is a lot of misinformation and disinformation. I have seen, for instance, people circulating on social media, all this finance bill has provisions that will ensure that our land rates, even those who hold freehold land, will now be levied land rates. And I challenge anyone who can show me which particular clause in the finance bill is charging land rates on land, freehold land, because it is not there. So I also want to caution us as Kenyans, as we engage, as we have this public discourse around the finance bill, let us be cautious that there are those who want to disinform, misinform, with the intent of inciting Kenyans against the finance bill. Na nasema kuna mambo mengi ya uongo inaenezwa. Na wakati huu wa information age na maneno inatembea kwa social media na kwingineko. Ukiangalia nimeona wengine wakisema hii finance bill, finance bill hiyo iko na vipengee 68. Hakuna kipengee hata moja inaweka ushuru kwa mashamba. Kwa hivyo hata tunapoongea tujihadhari na mambo ambayo ni ya uongo, ambayo ni ya kupotosha na kuchochea wananchi. Nimeona wengine wakisema madawa ya kansa inawekwa ushuru. Ukienda kwa finance bill, hakuna dawa ya kansa ama medicaments za kansa zinawekwa ushuru. If anything, ile hii finance bill inafanya ni kuhakikisha ya kuwa tumeweka pesa bilioni 8 kwa social health insurance fund, kuhakikisha Mkenya yeyote ambaye ako na ugonjwa kama wa saratani ama kansa, diabetes ama kisukari, high blood pressure na magonjwa kama hiyo ambayo inaitwa critical, chronic or emergencies illnesses, ako na fedha, anatibiwa bure na serikali ya Kenya inamlipia akienda hospitali.